Ane deja hapa tuko Kunturo. Tuko nalunguza hizi manyumba deja hapa tuko Kunturo ndani. Tuko nalunguza hizi manyumba Watusi walikuwa wanajificha ndani. Ane unakutana wako natupiga masasi tunatafutisha kwenye masasi iko natoka tunaikosa. Ane deja tumepalunguza. Hii njo ile defense yenyewe ilikuwa anaisha shindikana. Na hapa njo pale kunani kwa anteni. Deja hapa tuko ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingana na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Utakuwa unapata habari zaidi kupitia hapa channel ya Mteba TV. Bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado mapambano na machafuko yanazidi kuripotiwa kila mara, huku watu wakifa, wengine wakipoteza makazi yao na wengine wakihama maeneo mbalimbali ya Kongo, nje ya Kongo kabisa. Okay, tunaendelea na habari zetu katika siku ya leo. Habari kamili iko pale Kunturo, pale ambapo vikosi vya wazalendo vimeweza kuchoma nyumba baadhi na kijiji chote cha Kunturo, pale ambapo jeshi la Rwanda ambapo walikuwepo pamoja na maimai waliweza kushambulia maeneo yale. Ilikuwa ndo bariere kubwa sana ambayo ilikuwa maeneo yale ambapo walikuwa wanapiga masasi. Ilikuwa ni defense kubwa sana ambayo iko maeneo yale. Basi wazalendo wameweza kujitahidi kutumikisha njia zinazowezekana zote na kuweza kuchoma zile nyumba kupitia mabomu, na pia kupitia kuna ndege pia iliweza kutumikishwa kwenye uwanja huo, kwenye maeneo hayo ya vita, na kuweza kuchoma kijiji kizima. Kijiji chote cha Kunturo kimeweza kuchoma chote kwa sababu walikuwa ni defense kubwa ambapo M23 walikuwa wamebana pale pamoja na Wanyarwanda. Kwa hiyo masasi ilikuwa napigwa kutoka maeneo yale mpaka shirika. Lakini tunaendelea kwanza na habari zingine pale Kalemi, ambapo wanajeshi wapya wameweza kuingia Kalemi. Tutazama Barundi bana. Hapa bako Barundi hapa. Ni Barundi hapa. Barundi bana bwana. Barundi. Barundi. Yewe. Barundi. Hata. Hivi habari nataenda watu wote bakule wanataka kufunga mizigo. Na hakuna kitu, ni basoda tu banakuya. Mungu wangu chungo sikie bakule mbali watafunga mizigo. Basoda wanaingizana Kalemi plein, hatuyue banatokea lo wapi. Beko mateni ya mupya. Hola Kongomani, kutoke pale. Beko mingi sana mkalemi kwa sai ya magharibi. Mingi bote mko naona ni manamba na namba beko napika hapa mumbio. Tena mateni mupya tuye banatoka wapi? Jui masura yote atoyabaonaka. Tena bote kimo moya. Hapa ni bageni hapa. Hapa ni bageni. Hapa ni bageni hapa. Tena beko kimo moya bote. Bazalendo hapa. Ule wakiliva wasange na bajua. Aina wakiliva hapa. Hapa ni mamupi hapa. Bazalendo hapa. Mwangu kwa nazara ni mzaa. Aina
haina bazalendo hawa ni ba FARDC. Hapana. Banavala pasa ya Kongo pasa. Banavala drapo ya Kongo meteni haina teni ya Kongo. Beko mingi sana. Na mingi. Iteni siyonaka mu Kongo. Naam, hicho ni kikosi kipya kabisa cha wanajeshi ambacho kimeweza kupatikana pale Kalemi, ambao wamevaa gwanda au jezi tofauti kabisa na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa maswali yamekuja kuwa mengi sana. Wengi wakisema ni wanajeshi kutoka Burundi, wengine wakisema ni FARDC tayari wamebadilishwa majezi. Lakini kama unavyojua watu huwa wasemi maskari huwa wasema hawaruhusiwi kusema kama wanatembea barabarani, mambo kama hayo. Sasa watu kwa wanawasalimia Muruga Kirundi na mahoro wao hawajibu. Wengine wanawasalimia Kulingala, Mbote na Bino, wengine Mkifulero, wengine Muruga tofauti za Kongo na zingine za Burundi, lakini hayajibii. Sasa wasiwasi imekuja kuongezeka sana, wengine wakijiuliza au ni wanajeshi gani, wametoka wapi? Lakini channel ya Mteba TV bado tunazidi kufuatilia habari hizi ili tuweze kujua kila ambacho kitakachoendelea, tutakuja kufahamisha kwamba hao wanajeshi wanatoka wapi. Je, serikali imeweza kubadilisha jezi au teni za wanajeshi au za basoda maeneo pale ya Kongo au namna gani? Lakini pale Wanturu pale ambapo waliweza kupiga na kuchoma manyumba mbalimbali za M23 ambapo kulikuwa defense kubwa sana. Lakini tukiachana hizo habari, kuna vijiji mbalimbali ambavyo kabisa wazalendo wameweza kuonekana kusogea maeneo ya Bukavu. Wameweza kuonekana wanasogea maeneo ya Bukavu, lakini vita imeweza kuripotiwa kabisa tena pale Walungu pamoja na vijiji mbalimbali Kaziba wameweza kupigana sana mazingira yale, huko matumaini yakionekana ya kusogea kwenye mji wa Bukavu. Lakini kuna watu baadhi wanazungumza mambo mengi sana ambayo yanayoshangaza. Wanakaa wanapanda mtandao kwamba wazalendo wanapigwa sana au M23 wanasonga mbele. Vijiji ambavyo wanasonga mbele viko wapi? Tunaomba majina ya hivi vijiji, kwa sababu sisi kama Mteba TV tuna kambi maeneo yale yote. Tunajua mapambano yako tu yanakamata maeneo yote ya Kamanyola, maeneo yote ya Kaziba na huku kote Walungu. Huko M23 hajavuka maeneo yale kabisa, na huku wazalendo wakizidi kusogea mbele kwenye uwanja wa vita. Lakini wengi wakiwa wanatangaza mambo ambayo yasiyoeleweka, mambo ya ajabu sana, kusema kwamba wazalendo eti FARDC pamoja na wazalendo wanasukumwa nyuma, kitu ambacho hakiwezekani samani kwa kuongea hapo ya wanarudishwa nyuma, ni kitu ambacho hakipo. Kama channel Mteba TV hiyo habari hatuna nazo. Lakini habari zingine zinazovuma sana kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekubali kuongea na M23, kitu ambacho si kweli. Kama channel ya Mteba TV hiyo habari si kweli kabisa. Ni kwamba hiyo ni makubaliano ambayo walikubalianaga kwamba lazima waende kuonana na Paul Kagame kwenye mji pale Angola, pale. Kwa hiyo hayo ni mazungumzo, na M23 wao kila siku wanahitaji mazungumzo. Tunataka tuongee na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bado msimamo wake ni ule wa kwamba hatazungumza na M23 wala mwakilishi wake, kwa sababu M23 ni Kagame. Na sasa hivi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo haiko haendi. Wengi wanaanza kuzungumza kwamba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anataka kwenda kukabidhi madaraka, hataki tena Kongo. Yeye sasa hivi kule Angola atakwenda kukabidhi madaraka kwa nanga. Watu wanaongea vitu vya ajabu. Tazama kwanza wazalendo ambao wanapatikana kwenye miji mbalimbali ambao wanaweza kuingia na kusogea kwenye mji wa Bukavu. Karejea. Wazalendo wanaingia mvile akamituga, wanaelekeza kwenye mapambano ya vita huko Bukavu. Wanaelekeza kabisa kwenye mapambano ya vita huko Bukavu. Hapa tuko mvile ya Kamituga, watu hao wanawashangilia. Endelea kabisa kuwashangilia na kuwapokea. Hapa ni kumeria Kamituga. Meria Kamituga hapa kabisa. Wazalendo kutoka ngambo za Kitindi, Mashabunda na mahali mbalimbali kumzoni ya Mwenga yapo kabisa. Tunashukuru zaidi kwa jeshi hili la ukombozi linaloongozwa
Kabisa wazalendo wako wengi sana zaidi. Tunawaona kabisa, hili ni jeshi. Tunapatikana ndani ya mji mzima wa Kamituga. Hapa ni Kamituga hapa kabisa, wazalendo niko wengi sana. Naam, kikosi kingine hicho cha wazalendo ambao wameweza kuwasili kwenye vile ya Kamituga. Kamituga, watu wengi wanaelewa Kamituga inapatikana wapi. Watu wanaelewa. Kwa hiyo ni wengi sana wameweza kuja kwenye usafiri mbalimbali, wengine wakitumikisha njia za usafiri wa bodaboda, wengine magari, wengine wanakuja hata kwenye miguu. So ni wengi sana pale kwenye mji wa Kamituga. Watu wengi wanajua Kamituga iko wapi, wanaelewa. Kwa hiyo hapo tayari kikosi hiki kingine cha wazalendo kimeweza kuwasili maeneo yale. Kwa hiyo sasa watu wengi wakiwa wanajiuliza kwa nini hawataki kuingia au kuvamia mji wa Bukavu? Hayo ni maswali ambayo sisi wenyewe binafsi tunatafuta tufanye interview kabisa na viongozi, kwa sababu na muda sio mrefu tunaanza tukarusha hiyo interview tofauti na matangazo kabisa. Na ndio maana tunawaambia kaka, hapa kwa Mteba TV kuna kuaga vitu mbalimbali. Ma interview zote zenyewe zitapita, sio mpaka tu uone picha, tumeweka picha wanajeshi. No, unaweza kuona tu interview, mic zetu zinafanya interview. Ingia, bonyeza kwanza usikilize tunaongea nini. Muda sio mrefu tutawaletea interview na viongozi hao mbalimbali maeneo yale, kwa sababu tuweze kujua kwa nini hawataki kuingia kwenye mji wa Bukavu. Lakini wengi wanasema kwamba kuingia kwenye mji wa Bukavu ni ngumu sana, kwa sababu mapambano ni mengi na hali ya usalama sio nzuri. Wanazidi kupambana kila mkicha wakitafuta, lakini walivyozamiria kukamata Kamanyola, walizamiria na wakaingia wakapiga Kamanyola, na hapo tena nafikiri wanaandaa kikosi cha kuingia pale Kamanyola, cha kuingia Bukavu moja kwa moja. Lakini watu wana maswali mengi sana ambayo wanakaa wanatulizia, kwa nini ya Kutumba tangu alitoka Fizi na kuingia kwenye mji wa Baraka amekaa tu, hajaonesha geste yoyote, haoneshi dalili zozote za kuenda mbele, kwa sababu ana uwezo wa kukamata Bukavu akiamua. Kwa nini asisonge mbele? Hayo ni maswali ambayo tunayo, na tutakuja kuwaletea pia majibu. Nafikiri tutawatafuta na tutawaambia kila ambacho kitakachoendelea hapa kwenye channel ya Mteba TV. Majibu yapo. Nafikiri washaanza kuwafanyia interview mbalimbali wakiwa wanazungumza ya kwamba hapana, sisi lazima tutasonga mbele. Kwa nini hawajashambulia? Lakini wanashambulia kwenye maeneo mbalimbali kama vile Kaziba, lakini hizo zote ni kutaka tu kuzuia. Yaani hizo ni bado ni vita za kuzuia. Hakuja kuwa vita za kuzamiria kwamba sisi tunataka tuingie kabisa kwenye mji wa Bukavu. Wangalia zile vita za kuzuia, M23 ukitaka kuvamia ndio hivyo. Lakini kuna watu wengine wako pale Uvira, wana channel ya Uvira. Sijui kama ni channel ya wapi hiki. Bado kinashangaza sana hicho kichannel hicho. Acha tukite kichannel kwa sababu ni cha mkubwa pia ya hicho kichannel hicho. Kinatangaza vya habari vya uongo zaidi, iko pale Uvira. Lakini tutakuja kuwatajia majina yake ya hiyo channel. Anapenda sana kuzungumza Lingala hivi. So unakuta iko tofauti kabisa na mada, yeye anabuni mada yake tofauti sana na yale ambayo yanayoendelea. Lakini tunakimbia kwenye miji mingine ya Minembwe pale ambapo mapambano tena yaliweza kuripotiwa, pale ambapo M23 ambao tayari wameshajiunga, wale wanajeshi wa makanika wameshajiunga na M23. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama channel ya Mteba TV tunawaita ni M23 tena. Waliweza kwenda kujaribu kupiga baadhi ya maeneo ya wazalendo kwamba wachukue vijiji, kwamba watanue wigo, lakini wamepigwa vibaya sana. Waliacha vitu vyao vingi sana maeneo mbalimbali kwenye uwanja wa vita, na watu 18 au wanajeshi wa M23 wameweza kufariki kule Minembwe, huku kipigo kikiendelea. Na hivi sasa mapambano yanaendelea wakiwa wanaelekea kwenye mji wa Minembwe, Minembwe Centre. Unajua Minembwe Centre inadhibitiwa na hawa wanajeshi wa makanika ambao wako pale, waasi hao ambao wameshaasi na wameshajiunga na M23. Lakini tunavyoendelea na taarifa zetu katika siku ya leo, hali ya Goma bado ni hivyo, imedhibitiwa tu na hao M23, huku raia hawana cha kusema, hakuna cha kusema. Lakini mkuu wa mkoa ambaye ni makamu ambaye alichaguliwa, ambaye alitoka pale nchini Canada, tayari wamemfungia kabisa, hawezi kurudi tena Canada. Lakini kuna wengine wa hapa maeneo mbalimbali ya Marekani, wanatoka Maindiana huko, Wanyarwanda au Watusi ambao wako wanapatikana hapa, ambao wako kwa jina la Wanyamurenge. Wengi wao wanasafiri kwenda kabisa kupambana kwenye uwanja wa vita pale Bukavu. Kwa hiyo ni mambo ambayo yameweza kushangaza watu wengi sana.
nakuja kuonekana kwamba hawa Wanyamulenge ambao wanaishi tena Ulaya, wameshafika Ulaya, wanakwenda kugombania nchi na kusema kwamba wanakwenda kugomboa nchi, kwamba ni nchi yao ya Wakongomani. Lakini wanaporudi wanapoenda imeweza kuonekana kwamba wanakaa wanajiunga na M23 kuliko wajiunge na serikali. Wanaenda kujiunga na M23, wanapiganisha kwamba lazima waweke nguvu, na kila mara huwa wanachanga pesa, wana vikundi vyao mbalimbali. Watu wote ambao wanaoishi ambao ni Wanyamulenge wanachanga pesa mbalimbali na kuzituma kwenye uwanja wa vita ili Kongo izidi kuangamizwa. Na kuna mwanamuziki aliyekufa pale Goma ambaye aliyemuua alishapatikana, iko Marekani kwenye state ya Indianapolis. Ameshapatikana na ameweza kugundulika na address yake na kila kitu. Kwa hiyo yupo kwenye matangazo atakayokuja, watakuja kuwaonesha picha hizo ya kwamba ndiye aliyemuua ule musicien aliyekuwa anaimba nyimbo za kukosoa M23 pale Goma. Ameweza kupatikana na yupo hapo, alitoka Marekani kwenye Indianapolis na hivi iko Bukavu akiwa tayari kwenye ofisi kubwa sana, anaangalia mambo mbalimbali kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo wengi wanaoishi Marekani, Wanyamulenge wote kabisa kwa sasa wanasadikia kwamba wengi wao ni wa M23 wanakwenda kupambanisha. Lakini pia mitualite ya watu mbalimbali ambao wanapatikana nchini Marekani maeneo mbalimbali wako wanasema kwamba tayari, kwa sababu udhibitisho umeshaonekana na picha zao, watakwenda kwenye ambassadeur na kwenda kuwachongea, kwa sababu kama walivyofanya kwa yule wa Canada, ule governor ule ambaye anaangalia pale Goma, ule vice governor ule pale Goma hawezi kuruhusiwa tena. Kwa wale watu ambao kule ambao wanajua kwamba ni Wanyamulenge wametoka Marekani kwenda kupambana, picha zao zilishatoka na video zao zilishaonekana, kwa hiyo itakuwa ni shida sana. Kwa hiyo tunataka tu kuambia hivyo kama channel ya Mteba TV. Hii ni TV inapaswa kutoa habari zote zinazopatikana popote pale duniani. Lakini tunakimbia kabisa tena kwenye mji wa Bukavu pale ambapo bado watu wanalalamika, wanasema waje watukomboe, hapa watugomboe, tunahangaika maeneo yale. Hali ya maisha inazidi kuwa tete huku mikoa yote mbili ikidhibitiwa. Lakini kuna mwingine jamaa anaitwa Wakata ambaye ni mtaalamu sana wa TikTok, ambaye ameweza kila sana anaongea kwamba Felix Antoine Tshisekedi ameshashindwa madaraka, tutakwenda kuchukua madaraka Kinshasa au akimbie. Akasema, akadanganya watu, akasema kwamba kule kwenye wataenda Angola, kwamba anakwenda kukabidhi madaraka kwa M23. Hivi unafikiria Felix Antoine Tshisekedi anaweza kufanya vile, akabidhi tu madaraka yake tu kwa M23 au kwa nanga? Kwamba walikubaliana ya kwamba muhula wa pili huu asigombee, bali atakayepata nafasi hiyo angekuwa ni Vital Kamerhe, lakini yeye ameweza tena kugombea. Kwa hiyo iliweza kuonekana kwamba waliweza kumweka pale Felix Antoine Tshisekedi kwamba muhula wa kwanza, lakini muhula wa pili lazima Vital Kamerhe akamate nafasi ile. Sasa amegombea na amepita, na ndio maana watu wana wasiwasi sana kupitia Vital Kamerhe. Hawamwamini kabisa, kwa sababu hata ukiangalia bunge ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haifanyi kazi, haifanyi juhudi yoyote ile, kwa sababu wako na vita, wako kimya. Lakini viongozi wao wakina Vital Kamerhe ndio wanaobana, na M23 wako kwenye bunge, M23 wako kwenye serikali ya Kongo Kinshasa kabisa. M23 kwa sasa wako maeneo zote unazozijua, Marekani, Canada, Kongo nzima, Kinshasa, popote pale M23 anatawala na iko maeneo yale. Channel ya Mteba TV, endelea kusubscribe, like, comment. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye matangazo mengine. Kwa wale ambao wako Marekani ni asubuhi, lakini kwa wale ambao tayari wako Afrika ni muda matangazo saa 7 ya mchana kutoka maeneo yote ya Goma pamoja na Bukavu. Channel ya Mteba TV inawapenda sana. Tukutane tena panapo majaliwa. Subscribe, like, comment and share au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Ciao.